Omosh Jakababa, 1 hour. Nilikuwa nimeshikwa na sahi niko free. Na nitashukuru watu wawili watatu, mtu wa kwanza nitashukuru akili yangu Omari, mahali yako na kuombea Mungu hizi siku mingi. Ya pili nitashukuru baba yangu Raila Odinga mwenye amefanya hizi vitu zote. Sahi niko inje, sitaongea mingi. Leo ni siku ya maandamano, na kama kawa nimekawia maandamano mbili ya juzi. Juzi nilikuwa sel, niliambia makarao mniwache tu niende maandamano na nirudi, wakakataa. Nikajaribu kuomba kama Paulo na Sila mlango zifunguke, zikakataa. Nikaambia maaskari mnitupie hata ya gas moja hapo ndani nisikie niko poa, wakakataa. So leo niko free na sifuru Raila.